Naitwa Modala, mwimbaji halisi wa nyimbo ya Umilipo Zicheche ambao kwamba wamenitoa. Nilikuwa siamini, nilipoambiwa mwanzo kwamba nyimbo imeimbiwa na hivi na hivi mbona, lakini leo nimeona kweli Mkoma kaitoa. Na ni ngoma yangu in search. Nilifanya nyimbo mbili kipindi nasoma chuo, nilifanya ngoma inaitwa Niamini ambayo najua haikufika pale nilipotaka kutokana na kwamba nilikuwa masomoni, na nyingine hii Cheche nilifanya hapa kwa Bidadi Studio Childers Records. Lakini nikasikia kwamba imeuziwa mtu mwingine, producer mwingine ambaye alikuja akaisikia studio hapa, naona akaipenda pia, akaniahidi tutashirikiana, tutamaliza wote kutunga kwa sababu ni mtunzi, amemuuzia mtu mwingine. Kwa kweli sio jambo zuri na sio fair, kwa kweli sijapenda kiufupi, kwa sababu huku ni kuchukuliana poa, kila mtu ana malengo yake kwenye maisha, naona. Kwa hiyo sio kitu kizuri, sijakipenda in search. Hakutakiwa kunifanyia hivyo. Yaani bro, mtu mzima awe creative, afanye vitu vyake. Sikia ngoma ya mtu mwingine aache. Na sisi tuna malengo yetu, tunataka kufika sehemu ambayo yeye kafika. Hivyo tunafelishana kweli. Cheche ngoma yangu, na ngoma yangu ipo demo, watu wanayo. Nimeamua tu niitume tu ili watu waamini kwamba kweli ngoma wanayo. Na watu wanaijua studio, watu kibao, kuna wasanii wengine wakubwa kibao wamekuja studio, wameisikia, wanaifahamu. Sitaki kuwataja majina, lakini wanaifahamu kabisa ni ngoma yangu. Lakini kaiachia official song. That's not fair, man. Aha, makweli madharau, hata jina unikumbuki vizuri. Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta. Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta. Tuli hapa tusiwaambie wazazi.